بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. بعده تنازم مزية ضوابط ومنطلقات الدعاة بجيزنا مسينجي سفاري كدعوة ومداعي. لو تنازل نمباري 24 قال التحلي بالصبر، لأنه من صفة الأنبياء والمرسلين ومدار نجاح دعوتهم. بالفيلة الداعية من كان ياجي أنا تكيوا أجي بامبنا أفو مليفو نسيفة صبرا، لأنه من صفة الأنبياء والمرسلين. وسبب صبرا ليو سيفة يا منابي ليو سيفة يا ميتومي، ومدار نجاح دعوتهم ليو سيريا كفاولو kwa da'wa yao. Na ndiyo sababu kubwa ya kufaulu kwa da'wa yao. Kwa hiyo wewe kazi unayoifanya ni kazi ya mitume. Hivyo basi unatakiwa vile vile ujipambe na sifa walizo jipamba nazo mitume wa Allah, na miongoni mwa sifa hizo ni as-sabr. Uwe na subra katika kuifanya da'wa, uwe na subra kwa wale ambao unawalingania, wanaweza wakakupokea kwa namna ambayo hukuitarajia, pia uwe na subra. Qala al-bu'du 'ani at-tashaddud wal-hadharu min afati wa nata'ijihi as-salbiyya, kukaa mbali na kuyafanya mambo kigumugumu, kuwatilia watu uzito katika mafunzo ya dini, lakini vile vile tahadhari na maafa ya hiyo tashaddud na matokeo yake ambayo siku zote huwa ni matokeo hasi, matokeo mabaya. Qala wal amalu bit taysiri war rifqi fi hududi ma yasmahu bihi shar'u, na kuifanya kazi ya da'wa kwa namna ya upole na utaratibu katika misingi na mipaka inayofaa kisheria. Haina maana ya upole kiasi ya kwamba kunatokea at-tamyi', unailegeza na unaibananga dini, la. Upole unahitajika lakini katika misingi na mipaka ya kisheria. Na kuna baadhi ya madai wamekuwa maarufu kwamba yule bana da'wa zake ngumu ngumu sana. Sasa ikishafikia wakati watu wanakutangaza hivyo, maana yake wanakutangaza kwa baya, na kila uchao watu watazidi kuwa mbali na wewe. Qala al-muslimu talibu haq, nambari 26, muislamu siku zote ni mtafutaji wa haki. Qala wash-shaja'atu fi al-haqqi matlabun daruriyun fi ad-da'wa, na ushujaa katika kuitafuta haki ni takwa la kimsingi katika da'wa. Wewe ni da'iya, unalingania kwenye haki, kwa hiyo kuwa shujaa katika kuisimamia haki. Qala wa in kunta ajizan an qawli al-haq, na ikiwa kuna sehemu utashindwa kusema haki, fala taqul al-batil, basi usiseme batil, nyamaza. Kama kuna mazingira utapata uzito kuisema haki, bora tu nyamaze. Kwa hiyo usipindishe maneno, kwa kuwa haki inahitajia ushujaa. Ushujaa huo ukiukosa ni bora ukae kimya kuliko kuipindisha haki. Msingi wa 27, qala al-hadharu min al-futur, tahadhari sana na kuchoka katika hii kazi. Usichoke, usinyongonye. Wanataijuhu salbiya, lakini vile vile tahadhari na huku kuchoka, kwa sababu kuna kuwa na matokeo mabaya. Qala wa adamu al-ghaflati an dirasati asbabihi wa turqi ilaji, na wala usighafilike na kuzidurusu sababu zinazopelekea labda da'i ya kuchoka, lakini vile vile usichoke kuzidurusu njia mbalimbali za kutibu tatizo hili la kuchoka na kukata tamaa kwenye njia ya da'wa. 28, qala al-hadhar min al-isha'a,
وترويجها وما يترتب عليها من آثار سيئة في المجتمع الإسلامي كونا تحذاري سانا نمنينو يكو سنبازو سنبازو يسيونا وحكيكا ومسكية توبي داعي ونالبيبا ونالفكيشا هيا مشا سيكو ينكونا آثار مبايا كتك جميع يا كإسلام الإشاعات ما مبتو يكو سنبازو سنبازو فنونو فنونو جيبوش لهيبا فيتو وسيبن بيان 29 قال مقياس التفاضل هو التقوى والعمل الصالح كيبيمو صحيحي تشوبورا ني وتشا مungu na amali njema قال تحاشي كل العصبيات الجاهليه من التعصب للاقليم او العشيره او الطائفه او الجماعه نكو امبالي نا كلا وبنفسي وكجاهل اوي ني وكمكوا كجامي ككندي او ككبيله kwanza mimi naungana mkono na kundi fulani hata kama nimekosea niko nao huu ni upumbavu mimi shekhi wangu ni fulani bana aseme haki aseme batil yule mimi damdam la jiepushe na huu binafsi wa kijinga lakini vile vile ubora wa mtu katika macho yako iwe ni kwa ucha Mungu wake na kwa amali zake njema kama ambavyo ubora wako mbele ya Allah azza wa jalla itakuwa ni kwa kumcha Allah na kwa kufanya matendo mema 30 alaslu fi da'wa ila Allah ta'ala al-alaniya asli katika kulingania kwenye njia ya Allah ni kwamba hii kazi inafanywa wazi wazi hakuna usiri katika da'wa ndio asli qala wasirriyatu ta'khudhu au tu'khadhu biqadriha na ule usiri kama utahitajika basi kwa kiasi ya hitajio zamanan wa makanan wa mawdhi'a kwa mujibu wa zama sehemu au kwa mujibu wa zama na kwa mujibu wa sehemu na eneo pia panapohitajika kuwa na usiri basi ni kwa muda ule ni kwa eneo ile lakini asli katika da'wa inakuwa ni da'wa ya wazi 31 almanhaj alafdal fi da'wa نجي بورا كتك دعوة هو تقديم حقائق الإسلام ومناهجه نكو فون زوات مامو يساوى كتك ديني نمينين دو يساوى كتك ديني ابتداء كوانزيا موانزو يعني كيوه كيلي أمباتو نفندش واتو نكو يوى دينياو نيني ونتكيوى واميني كيبي ونتكيوى وفاني كيبي ونتكيوى ويبوكي نديو أصلي كوافنديشا واتو يالي أمبايو هوايا جوي قال وليس إيراد الشبهات والرد عليها نوالا أصل يدعوى ننجي بورا سيكو تاجي يالي مامبو يا وتتوتاتا لفو كاوا ونأتوليا مجيبو هفانا لو انجي لكوا هيفي انجي كواجي اتكوا موجا بيلي تتوني تانو لا بل أصل ني كوافنديشا واتو دينياو كوافنديشا واتو ماديلي كوافنديشا واتو حلالي ويفاني حرام ويفوكي قال ثم إعطاء الناس ميزان الحق kisha kuwapa watu mizani ya haki ambayo itakuwa ni kama misingi ya kuitambua haki na kuitambua batil wa da'watuhum ila usuliddin na kuwalingania watu katika misingi ya dini waitambue dini yao qala wa mukhatabatuhum ala qadri uqulihim na kuzungumza na watu kwa kiwango na uwezo wa akili zao wale ambao unahisi ufahamu wao ni mdogo unawapa kidogo wale ambao unahisi ufahamu wao kidogo umetakaddam na wewe unasonga nao mbele wa hakadha kwa hiyo zungumza na watu ala kadri uqulihim kwa uwezo na upeo wa akili zao tofauti na hivyo utawapa mambo makubwa hawatoelewa inawezekana ikawa ni sababu pia ya kuwakimbiza katika hiyo da'wa na al-alim ar-rabbani mwanachuoni ambaye anaitwa Ar-Rabbani ni yule ambaye yurabbi an-nas ala sighari al-ilmi qabla kibarihi anawalea wale anaowapa elimu kwa elimu ndogo elimu ya msingi kabla kuwapa ile elimu kubwa leo unaweza kuta sehemu baada ya sehemu fulani kunafundishwa kitabu fulani kitabu kubwa kwa jina lake na kwa nafasi yake lakini ukienda wanaosoma pale vitoto wala havielewi inawezekana hata kusoma Qur'ani kwa kuangalia bado havijui lakini jina mtabu mkubwa
Kwa hiyo watu wakisikia huku mitaani kwamba mashaallah sehemu fulani kunafundishwa kitabu fulani, ile ndio elimu bana. Lakini hao wanaopewa hiyo elimu ni saizi yao au inawapwaya? Mara nyingi utakuta hiyo elimu inawapwaya, sio saizi yao. Kwa hiyo alhasil ni kwamba wanatakiwa uwape watu elimu kwa kadiri ya uelewa wao. Na hivi ndivyo alivyokuwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Walikuwa wanamjia masahaba mbalimbali, wanamuuliza maswali. Mara nyingine maswali yanafanana lakini majibu yanatofautiana. Anaweza kaja akaulizwa ayu al-amal afdal, amali gani ni bora ya Rasulullah? Anamtazama huyu mtu huyu katika swala mzembe, anambia as-salatu ala waqtiha. Anaweza kaja mwingine ayu al-amal afdal, sema huyu kidogo na wazazi wake wana shida. Anamwambia birrul walidaini. Ayu al-amal afdal kadha. Kwa hiyo kila mtu unampa kile ambacho anakihitajia ili aondoke na kitu kipya. Wa hakadha. Qala mukhatabatum ala qadri uqulihim, na unatakiwa uzungumze na watu kwa mujibu wa akili zao. Wanasema hadithu an-nasa bima yafhamun, aturiduna an yukadhdhaba Allahu wa rasuluhu. Zungumzeni na watu kwa yale ambayo watayafahamu, tofauti na hivyo mtasababisha Allah na mtume wakadhibishwe. Qala wa ta'arufu ala madakhili nufusihim wasilatun fi hidayatihim, na kutambua yale ambayo yatakufanya uingie katika nafsi zao ni njia au ni sababu adhim katika kuongoza hao watu. Ujue itajio lao nini, nini hawajui, nini wanajua, ili ujue utaanzia nao wapi. 32 na ndio kipengele cha mwisho. Qala tamassuku du'at wal jama'at al islamiyah, kushikamana kwa madai. Madai wawe kitu kimoja, mkono mmoja. Lakini vile vile jama'atul islamiyah, makundi haya ya Kiislam ambayo bado yanaendelea kushikamana na kitabu na sunna. Qala bidawami li'tisani billahi ta'ala, kwa kudumu kwa kushikamana kwao kwa ajili ya Allah. Wa taqdimul juhdi al-bashari, pamoja na kufanya zile juhudi za kibinadamu katika kuifanikisha da'wa. Wa talabul auni min Allah ta'ala, wakati huo huo wakiomba msaada kutoka kwa Allah. وليقين بان الله جل وعلا, نكون يقين ان الله متكفو هو الذي يقود ويوجه مسيره الدعوه, ndio anaelekeza na ndiye anaendesha hili gurudumu la da'wa. ويسدد الدعات, na Allah ndiye ambaye anaweka sawa maduat, anawapa taufiq maduat. Wa anna dina wal amra kullahu lillahi subhanahu wa ta'ala, kwamba mwisho wa siku dini hii kufaulu kwake kunarudi kwa Allah azza wa jalla. Kwa jitihada za kibinadamu zifanyike, lakini mwisho wa siku tambua kwamba Allahu yaf'alu ma yasha wal amru yanzilu min as-samaa, Allah anafanya kile anacho kitaka. Kwa hiyo fanya jitihada thumma tawakkal ala Allah. Ndio maana unaambiwa wewe ad-da'iya, kazi yako ni kubainisha haki. Watu hani kukubali fabiha wa ni'ma nurun ala nur, watu hawaja kukubali ndivyo Allah alivyokadiria. Wala usioni kwamba kutokubalika ukubasi, wacha mimi, wacha niache tu kufanya da'wa. Maki mwaka wa tatu niko mwenyewe tu, la. Madamu uko kwenye haki, endelea kupiga soga. Iko siku biidhnillahi ta'ala Allah atapenyeza kwenye vifua vya wale ambao wanakusikiliza na wataingia katika haki. Qala hadhihi dhawabit wal fawaidu, hivi vigezo na hizi faida. Hiya thamaratu wa tajarubu likathirin min alulamai wa duat, ni tija na ndio matunda experience ya madai wingi, wanachuoni wingi wanaolingania katika njia ya haki. Experience inaonyesha kwamba hivi ni vitu muhimu na vinahitajika, hivi tulivyoeleza. Wa lina'lam yaqinan anna ad-du'ata ila Allah law faqihu au faquhu hadhihi ad-dawabit wa 'amilu biha, na tutambue kwa yaqini kabisa kwamba law madai wataelewa haya mambo tuliyoeleza na wakayafanyia kazi, la kana fi dhalika khairun kathir limasirati ad-da'wa, ingepatikana khairi kubwa sana katika kuiendesha da'wa.
قال وليعلم جميع دعاة الإسلام وتنبوه مدعي وتوك إسلام أنه لا صلاح لهم ولا نجاح لدعوتهم هكونا كتنجما ولا كفاول ودعوة ياو ولا توفيق في عمالهم ولا الله هتواب توفيقي كتك كزياو هيو يا دعوة إلا بالاعتصام بالله سبحانه سبقوا أبالي وتكبوش كمانا الله والتوكل عليه في كل أمر وكم تجميع الله كتك كل جانبه صغيرة كانت أو كبيرة سوا سوا ليبه إلو جانبه نكوبة أو دوغو. قال وسؤال الله تعالى وحده التوفيق والسداد لكن في الفيلة إلي وفول ونتكي ومون بالله بكي أواب توفيق أواب مونغوزو وإخلاص النية له جل وعلا في العمل ناوزي تكاسن يزاو كواجيلي الله كتكهي كازي دعوة هيني بيشارة فموجنا الله ويؤيلي وباتي ماليبو نوين ما تراجيو يتيجا لازم ويفاني كواجيلي يا الله واتا كودي مامبا فاي كتك شغولي هي دعوة وكونا كمبا ويندي وكوانزا ويندي ومشولا watu wamekutangulia na wengine watakuja baada yako kwa hiyo fanya kadri ya uwezo wako kwa ajili ya Mola wako qala watajarrud min ittiba'i alhawa bi jami'i ashkaliha lakini vile vile ili ufaulu ayuha da'iya epukana na kufuata matamanio kwa namna zote unatakiwa ufuate haki usifuate matamanio ya nafsi yako qala waja'alu al-amri kullihi lillahi tabaarak wa ta'ala na mwisho wa siku ulirejesha hili jambo lote kwenye mikono ya Allah azza wa jalla kwa kuwa yeye ndio anayeleta taufiq na yeye ndiye anayeleta tija iliyo nzuri mwisho wa dawabit na muntalaqat adduat hivyo basi leo tutakomea hapa biidhnillahi ta'ala kesho tutaingia kwenye kipengele kingine ndio tunaelekea mwisho mwisho tena hivi مؤلفات في اعتقاد السلف الصالح أهل السنة والجماعة itakuwa tu ni kutaja orodha ya tungo au vitabu vya wanachuoni wa kisunna katika kuielezea aqida ya salaful umma na Sheikh hapa ametaja takriban vitabu 83 inawezekana tukivijua hivyo vitabu pamoja na watunzi wake ikatusaidia kumiliki kimoja au viwili ili kuendelea kupekenyua zaidi katika kuitambua aqida ya as-salafu salih ahli sunnati wal jamaa baada ya hapo tutakuwa tumebaki tu na kamlango kamwisho kale kanaitwa miskul khitam miski ya kuhitimisha tena tukishaingia kwenye kuhitimisha manake tunaelekea kwenye ukingo wa kitabu hiki kwa hiyo bidnil bari kesho tutaingia kwenye anwani inayoelezea na kutaja baadhi ya vitabu vilivyoandikwa na wanachuoni wa kisunna katika kuielezea aqida ya ahli sunna wal jamaa hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wahkab subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khayran